ikiwa ni malezi, uzalishaji mali pamoja na ulinzi. Na katika kipengele cha uzalishaji mali tunawafundisha vijana juu ya mbinu mbalimbali za kilimo, biashara, ujasiriamali kwa ujumla na shughuli zingine zote. Kwa hiyo kwetu sisi ni fursa ya kipekee sana tumeipata, na vijana wanakwenda kushuhudia kitu ambacho kuna uwezekano wasingeweza labda kupata fursa ya kushuhudia hapa. Kwa hiyo wasingeweza kuwa na wazo hilo kabisa hata baada ya mafunzo yao. Lakini walau ukishakiona kitu kwa macho, basi kuna uwezekano ukaweza kukifuatilia vizuri na hata kwenda kukisimamia mahala fulani au utakapopata fursa ya kuwa nacho. Hapo baada ya mikataba niliweza kuja nyumbani. Nilipofika nyumbani nilikwenda 88 mwaka juzi kule Simio. Nilikutana katika pita kwenye mabanda kule, nikakutana na ambaye sasa ni waziri wa kilimo, ndugu Bashe. Nikamu introduce heat technology. Yeye kwa kweli alifurahi kuiona teknolojia hii, lakini akasema kwa sisi kama sisi watu wetu kununua mashine kama hii ni kubwa kidogo. Then ninafikiri labda mje mkae na serikali muone ni jinsi gani wanaweza kuorganize wakulima, alafu nyie muwape huduma, then muangalie ni jinsi gani watawalipa. Nyie mna uwezo wa kutengeneza mashine na mnayo teknolojia ya mbolea, then tunaweza tukafanya kitu fulani. Niliitikia ingawa halikuwepo kwenye mpango kazi wetu, then tukalifanyia kazi, ndio tukafikia maamuzi ya kumleta Mzuri nyumbani. Kama mnavyoona ubavuni pale imeandikwa Mzuri amerudi nyumbani. Mzuri hapa ndio kwao. Hakuna nchi yoyote Afrika itakayohitaji Mzuri, lazima ipitie hapa Tanzania kabla ya kufika huko iendako. Makofi. Hali kadhalika mbolea ndio hivyo hivyo. Hakuna mtu yoyote katika Afrika hii atakayehitaji mbolea yetu bila kupitia hapa kwetu Tanzania. Makofi mengine. Ningeweza kwenda nchi yoyote, lakini nafsi yangu isingeniruhusu kufanya hivyo. Hapa mimi ni kwetu na nchi ni ya kwetu wote. Ninachoomba kwenu ni support. Ni wasalimu kwa tunasema kwa jamhuri, kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa jina naitwa Dr. Ashley Kalala. Kitaaluma ni daktari wa rutuba ya udongo. Na hapa nasimama kumwakilisha mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania, TFRA, au inaitwa Tanzania Fertilizer Regulatory Authority. Sisi tunahusika na udhibiti wa mbolea zote zinazotumika kwa mkulima hapa nchini. Kwa hiyo ni kwamba hatutegemei mbolea yoyote ile ikatoka mahali popote pale ikaenda ikamfikia mkulima bila sisi kuijua na kuisajili, ina maana kuipa kibali. Kwa hiyo ninashukuru kwamba tumekaribishwa na tuko hapa kusema kwamba Agram Africa ni kampuni ambayo inatambulika na serikali. Makofi mengi jamani, tupongezeni kidogo. Pili, niwashukuru wote ambao wamehusika na hizi teknolojia. Unajua kilimo chetu hakitaweza kusonga mbele kama teknolojia zetu zinaendelea kuwa za chini. Wale waliokuwa na teknolojia bora watatupita. Sasa teknolojia ziko nyingi. Kuna mambo ya mitambo, kuna mbolea. Unaona kama hizi mbolea wanazotuletea wanasema kwamba ziko kwenye teknolojia za nano. Hivyo ni vitu ambavyo wenzetu ambao wanaendelea katika kilimo wanatumia. Labda niongelee upande wa mbolea. Ni kweli mbolea
ambazo mnaziona hapo. Agami Afrika walikuja na walifika ofisini wakawa na hiyo intention, wakafata taratibu zote za kusajili mbolea hizo. Kwa hizo mbolea zimesajiliwa na kwa kweli zina baraka zote kuweza kutumika hapa. Kumekuwa katika maongezi nimesikia kwamba kulikuwa na ucheleweshaji kidogo. Ni kweli kusajili mbolea ni jambo la mchakato, kwa sababu teknolojia ambayo inatajwa kwenye mbolea lazima tujiridhishe hasa kwenye maabara kwamba imefanya nini, iko sawa sawa. Sasa katika mchakato huo kumekuwa na ucheleweshaji, lakini mara nyingi imechangiwa kwamba tulikuwa hatuna maabara kwetu, tunawapelekea maabara taasisi zingine ili waweze kusaidia katika uchunguzi. Tunashukuru serikali ya Mama Samia kwamba tumewezeshwa, kwa sasa hivi tunajenga maabara ya kwetu. Hii maabara ni kubwa na itaweza kuondoa huo mlolongo ambao wasajili wengi wa mbolea wamekuwa wakiupata. Kwa Dominic Remi ni mkulima kutoka Simanjiro, mkoa wa Manyara. Ni mkulima tunaolima mahindi, maharage, ngano, alizeti. Labda unazungumziaje hii teknolojia? Hii teknoloji kwa kuangalia kuanza nayo kwa mbolea, mbolea yao ni nzuri sana. Kwa kweli inafanya vizuri tofauti na mbolea zote ambazo nimeshawahi kutumia. Isitoshe mtambo huu utakuwa ni mkombozi kwa wakulima wakubwa na wadogo, kwa sababu mtambo huu unafanya kazi nne kubwa. Ya kwanza inapiga tindo, ya pili inapiga aro, ya tatu inaweka mbolea, ya nne inaweka mbegu. Kwa maana hiyo inasaidia kuliko kuwa na matrekta mengi ndani ya shamba, yenyewe kwa wakati mmoja anafanya kazi ya zaidi ya trekta kama tano kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni mkombozi, unaokoa zile gharama za wafanyakazi, pia hata mafuta, kwa sababu trekta moja ya kulima eka moja ikiwa ndogo ikiwa kubwa, lakini unaweza kutumia lita tano kwa eka moja. Lakini hii hata ukifanya kazi zote hizo nne kwa wakati mmoja na ukatumia lita tano kwa eka moja, bado imekusaidia kuliko ungetumia trekta tano ni sawa na lita 25. Bado na kila trekta itakuwa na mfanyakazi angalau wawili wawili. Kwa hiyo utakuwa umepunguza sehemu fulani ambayo italeta tija kwenye